Watu watatu wamethibitishwa kufariki katika mapigano mapya yaliyozuka Transmara magharibi katika mpaka wa Enoreteet na Nkaararo. Nyumba tatu na mashamba ya miwa pia zimeteketezwa usiku wa kuamkia leo licha ya polisi kushika doria. Crispin Otieno ana maelezo zaidi. Ndiyo taswira tunayokumbana nayo katika kijiji cha Enoreteet Transmara magharibi. Japo familia hii inaomboleza kifo cha kijana mmoja aliyeuawa mapema Ijumaa kupitia mtutu wa bunduki eneo la mpaka wa Nkaararo na Enoreteet. Kufuatia mapigano hayo mapya, watu watatu wameuawa na kusababisha machafuko zaidi eneo hili. Wakakuja na matiagas na mabunduki, wakatufukusa kwa maboma, wakachoma manyumba. Hata saizi tunahangaika, tunaishi tuko tu mabarabara, tunakaa na watoto. Watoto wajaenda shule, wametuchomea manyumba. Wakati ambao umekuja juzi hapa, hii vita ikaenda kikaisha kidogo. Sasa hii vita imerudi. Tunaomba tu serikali yetu mkuje mtoa amani. Gavana wetu tunaomba ukuje mpaka hii kiwezekana kesho, mkuje mtoa amani. Upande wa jamii ya Isiria pia hali ni tete. Watu wawili waliangamia kwenye mapigano hayo. Makeshi ni walimaliza kitambo. Kwa hivyo tunaomba kama basi hii vita itaendelea hivi, itakuwa sasa serikali haiwezi kutujali sisi tukiwa nyumba ya Syria. Ng'ombe yetu imepikwa mshali, mboga imebome imefiagwa, chakula ya watoto wetu imenini, watoto inasumbuka sahi. On the side of the Wasingisho, there was one youth fatally injured. And because they don't report their incidences formally or officially, we got information he was hurriedly buried. Kwa sasa operesheni ya maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali inaendelea, huku idadi ya watu isiyojulikana wakiachwa na majeraha eneo hili la mpakani. Ni takriban miezi saba tangu mkutano wa usalama kuandaliwa hapa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Ila mpaka wa leo hali bado ni tete. Wenyeji wakiachwa na maswali chungu nzima kwamba ni lini visa kama hivi vitakuja kukomeshwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Transmara magharibi, kaunti ya Narok.